حبيبنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وبعد. أيها المسلمون والإسلام يا ولي أبوس والإسلام eti wamkome mleta hapa mapema tuweza kumleta mapema hapa hiyo tumetaka kumla ni kama jinsi wewe ni kwa ndugu yetu bwana mzee Ibrahim ndugu. Kwa Islamu tukufu hili ambalo tumenifanya ni amri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsi dha'ikatul maut. Kwa Islamu tukufu ni amri ni maana kila nafsi itaonja umauti. Imani wa Islamu katika hali hiyo ni kipi ambacho inahitajika? Imani kibaso kufa. Kibaya ni maisha utakaishi nayo kaburini. Haya maisha kweli yana msaada gani? Kwa ndugu yana msaada wa pesa, yana msaada wa elimu? Mbona haya maisha haieleweki wa Islamu? Hayo ndio maisha ambayo Waislamu haielekeleweki. Mtu amekwenda, alikuwa na simu hajaenda, alikuwa na gari hajaenda, alikuwa na familia imerudia. Waislamu ni maisha ambayo kiatathmini ni elimu pana, ni elimu kubwa kwa Waislamu. Hayo maisha hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mfumo ambao tukichukua tutapata maisha mazuri hapo kaburini. Ndipo sehemu moja anamkumbusha mwanadamu akimwambia kwamba lahakum utakasa hata zurtumul maqabir. Anamwambia huyo mwanadamu huyo ambaye anahangaika akipita huko alevya watu atume dhulma au na kiburi au na kanyaro, yeye ni yeye, lakini anashtuka mwanadamu iko ndani ya kaburi, kanyaro imekwisha, uzuri umekwisha, Allahu akbar, pesa hamna, Allahu akbar, familia hamna. Hapo ndo ngoma, hapo ndo uzito. Hapo kauli ambayo inazungumza wanadamu kaburini iliyokuwa na majonzi na kilio, kalla saufa taalamuna thumma kalla saufa taalamuna. Waislamu ndugu zangu, tubadilike. Waislamu tuswali. Waislamu tumkumbuke Mungu. Bimana dunia hii ni danganyifu. Dunia hii haya mwenye nayo. Dunia hii ipo tu Waislamu. Ni dunia ya uroho tu. Ni dunia ambayo inakuonyesha kwamba ni yako wako, lakini baki kisa kidogo inakutema. Allahu Akbar. Waislamu, kumbe wewe kubwa, kumbuke Mola wako. Halafu jambo lingine, baadhi ya watu wanadai kumkumbuka Mungu labda ni mpaka waonekane. Kuna kingine kitu ambacho amali za siri ambazo maswahaba walikuwa nazo baina ya mwanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amali za siri mpaka watu unapokufa wanasema alikuwa yuko mtu, kumbe ana amali za siri. Yeye ni nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio cha Mungu, ndugu zangu Waislamu. Ucha Mungu ni rohoni. Kwa hiyo Waislamu, jambo ambalo tunazungumza hapa sio mawaidha. Bi maana mawaidha yameshakwisha. Tulikuwa dada yetu Biju, leo tumemzika. Wewe na mimi mama wenu kisha mtanizika. Wewe na kisha utashika mwingine. Kwamba kila siku tunazika. Hapa kubwa ni kukumbushana.
ili wewe ambao umeifuatia sana dunia ukamsahau Mola wako, rudia kwa Mola wako, rudia kwa Mola wako, maana Mola wako anakuita, anakuita kwa mapenzi na Mola wako anakupenda. Ni maana Mola wako kwako ni chombo kikubwa, wewe unamkimbia anakuita. Kumbe sasa wewe rejea sasa, ukumbuke Mola wako, utambue kwamba umri ambao umebakiza wewe kwako ni bonus. Muda wote unaweza kuondoka. Je, utaondoka aje? Utapeleka nini? Safari yako umeiandaa? Waislamu, kwa ajili hiyo inshallah tawasia kupitia ifu hii chenda yetu kila mtacho, ila uchungu wetu upelekee kubadilika, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, tuanze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tuyafanye ile kuwa mazuri, tujishushe bima dunia haina mwenye nayo. Dunia haina mwenye nayo, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Waislamu watukufu, bila kuwakauzeni, inshallah nadhania moyo ambao utumia ni moyo kijasiri. Nilikuwa na uwezo wa kutukufika hapa, ningewezekana wala ndugu yetu Ibrahim angepiga lawama, angeshughulika na mambo yake, maana kilio na mwenye nacho, lakini tunasema hapana, maana hii ni nyumba, inapoungua lazima izimishwe, kwa maana kama kuzimisha kesho ya kwako itaungua, nani ambaye izima sasa? Ndio maana kwa hilo ambalo mmenifanya mzee wetu Ibrahim, chapa la kwanza, anawashukuru, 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 anawashukuru kwa upendo ambao mmeufanya, mkimbia, mmeacha vyenu, mmekuja kusaidizana katika hali ya kumshindikiza mke wake safari ya mwisho. Anatoa kauli mzee wetu Ibrahim, hana malipo, hana malipo, isipokuwa anaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo mmeyafanya, msiyafanye kwake tu, mmeyafanye kwa viumbe wote wa Islam, mmeyafanye kwa viumbe wote, mmeyafanye wema kwa watu wote, viumbe ambao Allah ameomba mfanyie wema, maana mapenzi ya nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Waislamu watukufu, katika hali hiyo, jambo lingine nitawakumbusha nanyi pia, umwombee dua ndugu yetu Ibrahim. Ni maana kumkosa mke sio jambo rahisi, ni moja kwa kiungo kilichokuwa kikubwa. Mke ni moja kwa kiungo kilichokuwa kikubwa. Kwa hiyo kwenu nyinyi, mumuombee dua ndugu yetu na subra, atambue kwamba mke wake alikuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amemchukua. Kwa hiyo labda Allah akampa bora zaidi ya wewe amekwenda, inshallah. Hii ni miongoni mwa dua ambayo mtamuombea ili Allah subhanahu wa ta'ala amfaulishie, amfaulishie, ampe ungine mke ambaye itauja kwa sababu ya kupunguza machozi yake. Ima mengineyo inshallah, kilio katika desturi ya Kiislamu hamna, kilio hamna, isipokuwa Waislamu tunasema familia, familia wapo hapa siku tatu. Maana kilio hamna ni kwamba wewe utoke kwako uchukue godoro, uchukue familia ulete hapa, hilo hamna. Kilio kwa wenye nacho katika muda huu wana huzuni, wana huzuni. Sasa wewe inabidi uje, uje uwapunguze huzuni, lazima wewe sasa uwaletee sasa mazungumzo mazuri, uwaletee sasa mazungumzo ya subra, uwaletee sasa riziki, chakula, kadhalika, chochote ambacho utakifanya uungane nao kwa niaba ya kuwapa mkono wa pole. Sasa kwa ajili hiyo inshallah watakuwa kuwapa siku tatu, watakuwa hapa siku tatu na kadhalika. Mzee kuwapa labda ana familia zingine ambao shangi imani, hawakataki kuja mpaka muda mwingine ambao mzee atakuwa amepangilia kusambaa. Kwa hiyo bado mlango uko wazi, mnakaribishwa kwa ajili ya kuleta mazungumzo ambayo ni ya hikma, mazungumzo ambayo ni mazuri, mazungumzo ambayo yatapelekea familia hii ifarijike na ije kuwa katika tayari kuwa na subira ya hali ya juu. Waislamu, kwa ajili hiyo inshallah sitokuwa na mengi zaidi, isipokuwa taratibu labda tampa mkono mfiwa, na mkono huyo ambao desturi ni mkono wa tanzia, huyo mkono ni unaendelea, wale kumpa leo ukampa kesho ukampa kesho kutwa, ila asili ya mkono, maana ya mkono
huyo mkono ambao utakayempa, labda nasema kwamba labda mkono tumpe na pesa au tumpe na vitu, lakini mkono wa kumpa ndugu yako ambaye amekosewa ni mkono wa faraja. Kwa hiyo faraja, iangalie vizuri, faraja inaendana na matatizo ambayo mtu yamemsibu. Kwa hiyo zikana inshallah kile ambacho uko nacho umkabidhi mzee, kwa sababu leo yuko hapa kwa sababu ya kilio. Yuko hapa kwa sababu ya kilio. Kwa hiyo inshallah mambo yote yamesimama. Mambo yote yamesimama. Kwa hiyo tumia akili yako kama wewe mwanadamu, kama wewe ambaye uko pa duniani. Matatizo ni kitu gani? Kwa hiyo inshallah sitakuwa na mengi zaidi. Tamalizia tu kwa dua inshallah. Muda wote ule ambaye utakuwa uko jirani au mbali ya jirani, lazima uikane ndugu yetu, sababu ya kumpa mazungumzo ya faraja. Wabillahi tawfiki. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والأحياء منهم والأموات، والأحياء منهم والأموات، وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم بفضله، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.